kuweka tu partition kidogo labda umri fulani. Umri yani unaweka sasa, sitaki nijenge tu fulani, nataka nijenge tu naweka vyuma. Kuna ile vyuma. Vyuma kwa hiyo kwa wewe unapata hela. Banda bora au mfugaji kuwa na banda bora ni moja kati ya nguzo kuu ya mfugaji kuweza kufanya kilimo au ufugaji kibiashara. Hususan katika ufugaji wa nguruwe, pamoja na kuwa na mbegu bora, lakini pia pamoja na kuwalisha nguruwe wako chakula ambacho ni bora, lakini pia ni lazima wewe mfugaji uweze kuwa na banda bora. Bila hivyo basi mfugaji uweze ukafanya ufugaji wenye tija. Unaweza kuwa na maswali kwamba banda bora ni banda gani? Kuna namna nyingi sana ya kujenga banda bora. Kuna ramani tofauti tofauti ya kujenga banda bora. Kwa hiyo hakuna specific aina moja ya banda kwamba ambayo inaweza ikawa ni banda bora na mengine yasiwe ni banda bora. Hapana. Sema tu kuna baadhi ya vitu wewe mfugaji unatakiwa vizingatie kabla kuweza kujenga banda, ili kuwezesha banda unaolijenga basi liweze kuwa banda bora na kuweza kukuletea matokeo yenye tija zaidi. Kuna vitu vingi sana vya kuzingatia ili mfugaji aweze kujenga banda bora. Lakini kuna vitu viwili ambavyo ni moja kati ya hivyo vitu, na endapo mfugaji akiweza kuvizingatia kwa namna moja au nyingine, inaweza ikamsaidia kwa namna kubwa sana kuweza kujenga au kutengeneza banda bora kwa ajili ya mradi endelevu au mradi ambao unaweza kumsababisha mfugaji kuweza kufanya ufugaji wenye tija. Sasa kitu cha kwanza cha msingi cha kuzingatia, kwanza ni lazima uzingatie idadi, lakini pia na kundi la nguruwe ambalo unataka kujenga banda. Na maana gani kusema hivi? Na maana kwamba kuna makundi tofauti tofauti katika nguruwe. Kuna nguruwe wanaonyonyeshwa, kuna nguruwe wanaonenepeshwa kwa ajili ya nyama, kuna nguruwe wazazi, kuna madume na kadhalika. Na wote hao au makundi yote yana mahitaji tofauti ya banda. Mahitaji ya nguruwe anayenyonyesha ni tofauti na mahitaji ya nguruwe anayenenepeshwa. Na mahitaji ya nguruwe anayenenepeshwa ni tofauti na nguruwe ambaye labda anatunzwa kwa ajili ya kufugwa. Kwa hiyo ni lazima wewe mfugaji kwanza hujue, je, unataka kujenga banda kwa ajili ya kundi lipi la nguruwe? Kuna mwingine anaweza akawa specifically anataka kujenga labda banda la nguruwe kunenepeshea. Kwa sababu labda mabanda mengine yanayo, au labda yeye anataka tu kufanya kwa namna hiyo. Lakini kuna mwingine anataka labda kujenga banda ambalo linakuwa lina uwezo wa kuaccommodate nguruwe makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima ujue hicho kitu. Lakini sio kujua hicho tu, lakini pia ni lazima ufahamu ni idadi ipi ambayo unahitaji wewe kuweza kufuga. Kwa mfano unakuta mtu anahitaji nguruwe, kufuga labda nguruwe kati ya 100 na 200, lakini ndani ya hao nguruwe kuna makundi tofauti tofauti. Labda anahitaji nguruwe 50 kwa ajili ya kunenepesha, labda nguruwe 10 kwa ajili ya wazazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni lazima ujue idadi ya kila kundi ya nguruwe wako, lakini pia uweze kufahamu ni kundi gani la nguruwe ambao specifically unataka kujengea banda. Hii itakuwa rahisi sana, nitakusaidia wewe kuweza kuwa na projection nzuri au kuweza kuwa na mawazo mazuri pale unapotaka kuanza kujenga banda husika. Lakini kitu kingine pia ni mazingira uliyopo. Kabla ya kujenga banda, kitu cha msingi sana lazima kufahamu mazingira uliyopo na yanahitaji nini na namna gani ambavyo inahitaji wewe kuweza kufanya. Kwa sababu ukijua mazingira yako kwanza itakusaidia vitu vingi. Kwanza itakusaidia wewe kuweza kujua aina ya banda ambalo linaweza likafaa zaidi, lakini pia inaweza kusaidia wewe kujua ni malighafi gani ambazo unataka uweze kuzitumia zaidi, kwa sababu malighafi zinatofautiana na banda bora unaweza ukajenga kwa malighafi tofauti tofauti. Kwa hiyo unapokuwa unajua mimi niko katika mazingira yangu labda nitapata malighafi hizi kwa urahisi, inasaidia sana wewe kuweza kujua exactly ni gharama gani ambazo utaweza kuzitumia, lakini pia utaweza kujua ni ni malighafi gani ambazo ni bora zaidi katika eneo lako. Lakini pia inaweza kusaidia hata pia kufahamu ni aina gani ya banda ambalo unatakiwa kujenga, kwa sababu mazingira yanatofautiana. Kuna mazingira mengine yana upepo sana, kuna maeneo mengine labda kuna jua la moja kwa moja, kuna aina tofauti tofauti, labda kuna maeneo mengine labda kuna utuamisha maji. Kwa hiyo lazima ufahamu eneo lako ili uweze kufahamu, labda iweze kusaidia kuweza kufahamu ni aina gani exactly ya banda unaweza ukajenga. Sasa kwa mfano unaweza kuona hiki kipande cha video hapa, tumemtembelea mfugaji na tupo katika process ya ujenzi wa banda. Kama unavyoweza kuona hapo, huyu ni mmoja wa mfugaji ambao tumemtembelea na yupo katika process za kuongeza banda.
kwa sababu tayari ni mfugaji na tayari ana mabanda mengine, lakini anahitaji kuongeza banda kwa sababu anahitaji kuexpand mradi wake. Na kama unavyoweza kuona, hili ni banda kwa ajili ya nguruwe, maalum kwa ajili ya nguruwe wanaonenepeshwa, lakini pia kwa maalum kwa ajili ya nguruwe ambao wameachishwa. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona ni hall kubwa, na mtu unaweza kujiuliza, je, wote watakaa hapo katika sehemu moja? Hapana. Namna ambayo imeamuliwa kuweza kujengwa hili banda, ina maana katikati hapa vyumba au space itatenganishwa maalum kutokana na vyuma maalum ambavyo vitawekwa. Kwa hiyo badala ya kuweza kuweka ukuta katikati ya jengo hapo tutaweza kuweka baadhi ya vyuma maalum, na hii itakuwa ni rahisi sana. Kwanza inapunguza gharama, lakini pia inarahisisha katika usafi na hata mzunguko wa hewa katika banda. Lakini pia endapo labda unahitaji kubadilisha mradi au unahitaji kuexpand au unahitaji kufanya maboresho zaidi, basi inakuwa ni rahisi kuweza kufanya innovation, kwa sababu katikati ya hili banda hakuna ukuta, na maana itatenganishwa na baadhi ya nondo au baadhi ya bomba za chuma ambazo zitakuwa zikitenganisha vyumba kati ya chumba kimoja na chumba kingine. Sasa ni hicho tu ambacho nilitaka nikujuze, lakini pia niweze kukuonesha. Kwa hiyo kama wewe ni mfugaji unahitaji kuweza kujenga banda bora, usisite kututafuta katika contact zetu hapa, na sisi tutaweza kushauriana na kuweza kusaidia kuhakikisha unaweza kujenga banda bora ambalo linaweza likusaidia wewe kuweza kufanya ufugaji wenye tija. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele, lakini pia mjulishe mwenzako aweze kujifunza vitu kadha wa kadha. Asante.